Ya te entiendo, señor Vilén, justo voy a ir a un grupo de vocational college. Lo niña si me armará, que a mí me va a buscar o dice más. Lo sé que le maría o marca a Chirro, ¿no? Ya te entiendo, voy a ir a Chirro, el libro de lo que es un computer. Como no ni yo pondré a Río, de que es un no me va a coño o tiego yo pondré, caña que la co yo voy a ir a Chirro, tengo el computer. En Mario Bioganda choca caña. Akisha jenga tumebadilisha sheria ya CDF. Hapa naangaika hapa na nyinyi. Tumeelewana? Sasa vijana wa hapa msikie vizuri. Hapa sasa kuna kompyuta 100 na kuna walimu tayari wawili wako hapa. Sisi tumewafanyia training. Watawafundisha wanafunzi kutoka asubuhi mpaka saa 10. Kutoka saa 10 kwenda mpaka saa 2, saa 3 usiku. Nyinyi watu ya kijiji hapa kujeni pia msome kompyuta hapa. Tumelete hiyo function hapa kwa sababu tunataka kuweka Kenya pamoja. Tunataka wale wa kutoka Mombasa wakuje hapa waone kuna Bungoma na ni Kenya na kuna Wakenya na ni watu wazuri. Tumesema hatutaki siasa tena ya ukabila na kugawanya watu. Na nataka tuungane kabisa kidete. Hawa bunge wetu, ma MCS wetu wote tumuunge rais kikamilifu tukisukuma dumu ya kubadilisha nchi yetu.